umoja wa vijana, tuje kwenu kuwashukuru. Tutakuwa wanyimi wa fadhila tusipokuja kuwashukuru ninyi wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kilombero. Mmempigia kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Tumesema tuje tuwashukuru kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile niwashukuru na kuwapongeza wanamkoa wa Morogoro kwa ushindi mkubwa mlioupata. CCM oye! Nataka niwaambie wana Kilombero, msivunjike nguvu wala msikate tamaa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na umoja wa vijana. Nataka niwaambie mkoa wa Morogoro una kata 214. CCM oye! CCM oye! Lakini CCM tumeshinda kura kata 165. CCM oye! Tunalo jambo la kujivunia mkoa wa Morogoro. Upinzani wao wana kata 49. CCM oye! Lakini nataka niwaambie mkoa wa Morogoro una majimbo 11. Lakini Chama cha Mapinduzi kina majimbo 8. CCM oye! Upinzani wanayo majimbo 3. Kwa hiyo niwaombe wana Morogoro, wana Kilombero, tusikate tamaa. Morogoro! Morogoro safi! Lakini vile vile nataka niwaambie halmashauri zote za mkoa wa Morogoro ni za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa nini tusije kuwashukuru wana Morogoro kwa kazi kubwa mliweza kuifanya? Lakini nataka niwaambieni leo hii nyinyi hapa majimbo yenu yote mawili naona mnilamba sumu, au sio? Lakini tunasema kwamba sumu hailambwi, au sio?